Toka. JJ. Toka. What? I'm breaking up with you. Enda. JJ. You have done nothing. JJ, talk to me. Just go. JJ, what have I done? Talk to me, JJ. Auntie. Shika bagi ako na wende. Exactly. Shika bagi Enda. Just go. Just go. JJ, piawe. Shika. It's that simple. How would I cook? Wake up and jet, uli, kisha choka. Then you go. You go and go down with the little gentleman. Gwenda! Go! Junior! Hey, you're fine, JJ! JJ, please! Auntie, I just frozen shoes. And I too. JJ! JJ, please! Oh. JJ! JJ, stop my kids. You have not done anything. Why are you doing this to me, JJ? Ninafanya nigonga hivyo. Anyway, tumefanya lala hapa ni mastress niko nazo. Mimi nilikuwa nimepanga hii mwaka kabla iishe. Na kwa nimefanya vitu mingi sana. Lakini ndio hii inaisha. Na hata hakuna kitu cha maana nimefanya. Hadi mababu zako wanakufuata kwa maana ufanikiwe. Na ni kweli. Kuna mmoja nilikosea. Shame on you. Amka uende katafute kazi uache kusema oh mababu zangu. Unaongelesha nani wewe? Hata na kitu kamesema ukweli. Uncle. Mhm. I promise kila mtu utoa before mwaka ishe. Ah, yeah, lazima. I'm trying my best. Lakini ata ishaisha. Mwaka ishaisha. Ah, bado, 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 bado. I'm trying my best. Kwa hivyo nitaoa tu. Sikuwa na stress, don't worry. Azuma, azuma, azuma nitaoa. Na kigari kutengeneza kanini hapa. Tumele kama. Hello. Hello, Mr. JJ. Yes. Okay, you are talking to Alex, the director of Pox Company. Pox Company? Yeah, where you applied for the CEO post. Yes. So after considering your CV. Yes. I have a good news for you. Yes. So our company has decided to hire you. Yes. And your salary will be 100K. Yes, thank you, sir. Also, you are required to come to the company by tomorrow 8 a.m. Tomorrow 8 a.m. I will be there, sir. And don't forget your identification card. Identification card. Okay, no problem. Yeah. Thank you, thank you. So I hope to see you tomorrow. Thank you, thank you, thank you. I will come. Okay, bye. Bye. And be safe. Thank you. 100K. Until you go to my mother's party job. That's a kiss on the job. Junior,
copy ID yangu. Juu ni copy ID. Umeangalia kwa bag? Nimeangalia kila mahali kuna mahali penye nimepata. Unajua nimechelewa, walisema 8 AM asubuhi na saizi unaona kai mimi nimebakisha dakika 30 peke yake. Ndio kaji huko na ndani fike mapema. Copy ID. Auntie. Yes, daddy. When I grow up, I want to be a lawyer. Really? Yes. Wow. Eh, juu lawyer napatanga pesa mingi. Baby. So kuje ni kwa play a green card, nipe ID yako. Nani nini? Sina kwenda majuu. Yay! Oh, wame apply? Yes. What is green card? Mimi sijui ni nini. Wewe nishakwambia, wewe leta ID yako ni kwa play. I'll explain to you later. Yay! Twende. Brenda ako niko nda kumaleka moja. Ah, Brenda yuko. Ali travel to Canada. So it's a go. I think ni kama hatuelewani vizuri. Brenda. Nini hamuelewi hapo? Nimewaambia Brenda alisafiri. 2 weeks ago alienda Canada. Una shida gani? Fanya aje. Unaweza kuwa kwa chedi yangu. Uncle, you're going to replace ID? Ah, sini free.
ni 2K. Uongo. Ukweli? Ebu leta simu yako nikuoneshe ni 2K. Uongo si 2K. Acha. Replacing an ID card that went up 20 times to cost 2,000 Kenya shillings. Hey! Mama! Hey! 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 Hata mimi nimekufa. Ah, tukufa Junior. Ah. 100K. Hey, uje kwa mama bado unaongea.